سيتي خلاص الجمال بتوقع يعني mimi kuhusiana na uchaguzi ya Mbaye ilifanyika jana, ilifika katika kituo ya Mali polling station saa 11 asubuhi na dakika 5, na nilipata watu wengi wakiwa kwa station, lakini baada ya kituo kufunguliwa zile kimu zikawa hazina network. Kiuliza unaambiwa haina network, na kulingana na maoni yangu hii ndio uchaguzi huo unaweza fanywa kwa njia ya haraka na watu wengi waweza kuwa wamepiga kura. Kama inawezekana unapaswa kuwa either tutumie hii Lancaster ama hizi kit in the future zitengeneza ziwe nzuri sababu. Okay, kwa majina naitwa Phyllis Kajela kutoka Emali. Katika hii shughuli ya uchaguzi wa mwaka huu, hakika tumetoka kwa manyumba zetu kutoka saa 11 kuenda vituoni. Sisi kama kina mama tulikuwa tunashughulikia hii uchaguzi tukiwa na hamu na haja sana ya kufikia pahali hapo, lakini tukapatana na changamoto kwa shughuli za hizo machines. Kusema kweli, hii shughuli ilichelewa na ikabidi hata tukapata mateso kwa kupitia watoto wetu, maana tuliwacha tangu jana kufikia saa hii hata tujaribu kwa manyumba. Tunaomba serikali, tunaomba wenye wanatusikia wakajaribu kwa adjust at least, waone ni jambo lipi na ni jambo lipi la maana zaidi, ambapo mwananchi akitoka kwa nyumba kwenda kufanya uchaguzi ataweza kuwa amefanyishwa haraka haraka. Jina naitwa Emmanuel Sila, mimi napiga kura kwa kituo cha Mbaye polling station. Nimepata mateso sana kutoka jana, maanake niliamka saa 12 kuelekea kwa kituo nimepiga kura. Kwa nataka niende nipige kura kachangamke kazi yetu ya kila siku ya kutafutia watoto, ila hiyo yote iko kamilika kwa sababu vituo mashini zinakuwa na matatizo. Bidi tukasubiri mpaka ikafikia mahali tukalala hapo. Hata kutoka jana mpaka wa leo sijafika kwa nyumba, ndio naona hata uchafu tunao mwingi kabisa. Kwa hivyo tunaomba serikali, kama itawezekana, wakati mwingine kuangalie hata kama ni njia moja inaanzia nayo kuliko kusubiri tukuje kuweza kufika pale kwa kituo sana mwendo wa saa 11 asubuhi. Wakati ulipoambiwa tunaondoka hapa bila kuandika jina, utakosa. Hii ndio kiu ambayo bado POs wanatarajia kufika kwa returning officer aweze kupokelewa katika kituo cha Moi Girls Kibwezi West Talent Center. I request to all the POs, the air civil, you arrest them accordingly, all the people. You know, everything that is your job. All the people coming here.